Huyu mrembo anaitwa Kisha, ni bibie fulani hivi anapenda sana mapenzi na starehe. Kabahatika kuajiliwa katika kampuni ya Rosemont inayomilikiwa na kijana ambaye hajawahi kufanya mapenzi nje ya ndoa wala hajawahi kuwa na mpenzi tofauti na mke wake. Katika haya mapenzi kwao usaliti ni kitu ambacho hakitajiki kabisa. Basi huyu mwamba alibahatika kupata mke anayejali sana. Mwanamke alitanguliza furaha ya familia yake na mme wake kuliko hata kwake mwenyewe. Ujio wa mme wake nyumbani hakuoneshi kabisa kumpatia Anika furaha. Anaonekana mwanamke mwenye huzuni na kuna kitu fulani hivi kinamsumbua. Mtoto hana habari, anaambiwa aende shule, huku nyuma mateso ndio yanaendelea. Rosemont bwana alikuwa na tabia ya kumnyanyasa sana mke wake, hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida kabisa katika ndoa yao, ila issue ilikuwa ni moja, ajali. Hapa ndipo Rosemont alikosea. Alimpitia huyu bibi speed akamchukua akampandisha kwenye gari lake akampeleka hospitalini. Nyumbani anafika akawa anamuelezea mke wake, kuna mwanamke nimempitia na gari, nimempeleka hospitalini, ila kwa sasa anaendelea vizuri, hajavunjika, hajateguka, hajaumia sehemu yoyote, na mimi atakuwa yuko sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Akawa anamkumbatia mke wake. Siku chache sekretari wa mwamba anaingia, anamwambia kuna mgeni wako yuko hapo nje. Akamwambia mwambie aingie. Akaingia mtoto kama Mwarabu hivi, kanyoka kama mkia wa ngiri, ila mwamba hatetemeshwi na vitu kama hivyo. Basi Mwarabu akajitambulisha kwamba ndio bibie ambao mwamba alimgongaga na gari. Mwamba kuamini, akamkaribisha. Baada ya story bibie anaondoka, akainama. Ile Mwarabu kainama, amefungasha ile mbaya. Siku ya pili akarudi, amekuja kuomba kazi. Rosemont hakuamini, huyu bibie vipi, anahitaji nini hapa? Baada ya ajira bibie ananulia mwamba vibaiti, anamwambia hii ni kwa ajili yako. Mwamba amini kwamba mshahara na ukulipa ni kidogo sana, hatakiwi kufanya vitu kama hivyo, ila mrembo hapo akawa amesisitiza, basi kama unahitaji nitaondoka nazo. Ila anaweka mwamba akamshika. Solving mwamba akaenda safari bwana. Mke wake anakuja kumsaidia kukunja nguo, kijana anakataa kabisa, mawazo anaanza kuchanganyikiwa. Basi mke wake akawa anambembeleza, anamwambia sitofanya mambo tena ambayo nilikuwa nayafanya huko nyuma, naomba unisamee. Kitu ambacho kimemkela mwamba ni kwamba bibie anampangia sana nini cha kufanya katika maisha yake, nini cha kuvaa, chakula gani cha kula, hasa mboga za majani. Hii haikuwa issue hadi hivi punde ambapo mwamba ameajili mfanyakazi mpya. Kwenye mkutano Rosemont akawa mpanga chumba cha karibu na huyu bibie, akamfuata usiku kitandani, anamwambia unajua tuko wawili peke yetu hapa. Mwamba anang'aa macho, hadi kula tunda nje na mke wake, na bibie amemfuata usiku chumbani kwake. Bibie anamwambia kama hujui kujaribu matunda mengine, vipi unaonaje kwa siku ya leo? Hivi haujachoka kuwa na mtu mmoja, jaribu vitu vingine. Kijana akawa anajibu. Bibie akachukua makaratasi ya kazi akawa anayasogeza pembeni. Huwa anajifanya hataki kumwangalia mwamba kabisa. Kijana ana kauli, amekaa ametulia. Bibie akaanza kung'ata ulimi. Sasa hapo ni hatari inakuja kuanza. Anachavua nywele alafu anarudi analia mgongo. Hapo anaanza kupiga maneno fulani hivi ya kumlegeza kijana. Na huo mtindi wa bibie huko karibu na kifua cha mwamba kabisa. Anaongea maneno fulani hivi matamu kweli kweli. Kijana anaanza kuyeyuka. Barafu hiyo. Kisha ni mwanamke ambaye anajua kuwalegeza wanaume. Akaona mwamba anataka kuleta ubishi mwingi, mkono ukashuka kwa chini. Tuli kijana akatulia. Matembele yapita kwenye moto unalainika, mkate kwenye chai unalainika. Ndo mwamba ambacho kimemkuta hapo. Mrembo wa Kiarabu akawa ametumia kila fursa kumlegeza mwamba. Mwamba akawa haongei neno tena, akajua tayari huyu kaisha. Neno matamu muda huu, huku mkono unafanya kazi kwa chini. Hatari bwana. Kijana karudi nyumbani amechelewa. Mke wake anamwambia ulikuwa wapi? Tangia asubuhi kwa natakiwa ufike hapa. Muda umeshaenda, utizame. Rosemont akawa anajibu kwamba kuna mambo ya kikazi alikuwa yameongezeka. Ambia usinge hata bora ungekuwa unajibu simu zako upokei kabisa. Umenipa hofu sana. Nilikuwa natazama taarifa ya habari kama una kitu kibaya kimetokea. Hivi uzokanyamaza wewe. Wewe ndio hivyo tu. Haunibusu nikumbatii wala kuniambia nimekumisi. Anika, naomba unisikilize. Nilikuwa na siku ndefu sana siku ya jana leo. Nimechoka, najua na kupumzika. Hayo ni mapenzi ya siku moja. Mwamba ameanza kumjibu shiti mke wake. Kesho yake bibi akawa mwandalia mwamba chakula. Anakuja anakuta mwamba bado hajala. Yuko kwenye simu yake tu anafurahia kweli kweli. Bibi alipokuja kumbembeleza mwamba ale chakula kwanza, mwamba ghafla kafyumu. Hautaki nile chakula hiki sivyo? Aya basi cha hapo, sijisikii tena hamu ya kula. Unaweza ukaendelea na usumbufu wako. Sasa sijisikii kabisa. Upande wa tatu hapa Rosemont yuko na Kesha bwana. Ametoka tena kunyonyesha mtoto. Siku ya leo alikuwa na furaha kwa sababu ameenjoy kweli kweli. Mtoto amejazia huyo huko mbele, kifua kimejaa kweli kweli. Akawa anampeleka kwenye gari lake. Raundi hii bwana mke wa mwamba alikuwa amemfuatilia ili ajue mume wake anafanya nini. Kwa nini tabia zake nyumbani zimebadilika. Ila alojionea akuamini macho yake. Mume wake anatembea na mfanyakazi wake. Wanawake wenye imani bado wapo. Bibi akachukua simu akawa anampigia mume wake kujua kama atapokea simu yake au hamna. Ile anapiga mwamba akawa apokei. Budi amfuatilie mume wake, ajue anampeleka wapi mfanyakazi baada ya kumtoa guesti. Nyumbani bibi akawa anamsubia Rosemont, anamwambia ulikuwa wapi? Mwamba anamjibu hivi hauchoki kuuliza swali lile kila siku? Nimekuwa na mwanamke, nimekuwa natoka naye guesti. Mwamba akawa anamjibu anamwambia kwa hiyo
hata hutaki kukataa. Ile mwamba akampotezea, akamwambia nimechoka, nataka nikapumzike, akawa anaondoka. Wanafika chumbani, bibi anaendelea kupambania kombe. Mwamba anamwambia wote tunajua ukweli, ni mtu wangu, atoka naye. Yule mwanamke hakuamini kabisa maneno ambayo anatoka kichwani kwa mume wake. Akatoka pale akaja kupambania kombe, akamweka mtu kibao, anamnyang'anya wigi. Wewe unatoka na mume wangu, unampeleka wapi? Wewe malaya, wewe. Akawashika akawagonganisha pale, wakaanguka chini. Basi kichapo kikaendelea. Huyu mama akaanza kujitetea, akamkalia bibi hapa, akaanza kupeka mangumi. Huyu pale rafiki yake akawa anamtetea, mwachie. Mwamba akatoka kwa speed. Hebu acheni ugomvi nyinyi. Unafanya nini? Toka. Hebu mwachie. Wewe ni mke wangu. Hawa arudi nyumbani. Mtu kala kichapo kama mwekundu mwili mzima. Yaani amepigwa kweli kweli. Mamba gombania wanaume. Mmoja kaja nyumbani anaanza kumgombeza. Kwa nini umekuja kazini kwangu? Anza kuleta shosho pale. Rafiki yake kabidi aingilie kati. Ukimgusa rafiki yangu, wakati unachepuka wewe utakufanya kitu kibaya huko ndani. Mwamba akaona sebeli mambo haendi vizuri. Rafiki yake na bibi anaingilia, akamwambia njoo chumbani tuongee. Basi anafika kule chumbani, anaanza kumwambia mume wake, ona chonifanya, ona alivyonipiga. Ila mwamba akawa msikilize, anamwambia umekuja ofisini kwangu, umekuja kuita so. Kijana anawaka, anamwambia lazima uende ukamwombe msamaha, wewe ukaje ukamfanya vile. Kama huji kuomba msamaha, wewe na kupiga taraka, sikuhitaji. Mama kuamini. Mume wake sasa anataka kumkataa kwa sababu ya kichepuko. Solving. Mama kazuba yuko kwa anajipodoa. Mwamba anaingia, anaongea na mchepuko, wala hata wazi, anamwambia ni wewe unanipatia gara sana, nafurahiaga sana nikiwa na wewe. Unajua bado anaongea, mkake anasikia. Mwamba hata ogopi wala nini. Yaani huyu ameamua kumsalilisha kabisa. Na huyo mwamba anabeba mito, anaenda kulala upande wa pili. Oya, kaamua kabisa. Yaani mimi na wewe hapa, yani sikuhitaji. Yaani mimi na maisha yangu na maisha yako, naweza kulala upande wa pili kule. Basi wanawake wenye akili bwana hawaingizi mambo ya mume na mke pamoja na watoto. Bibi kwa kuwa anaendelea kumbamba mtoto wake, anampenda kweli kweli, anamkagua kama yuko fresh, anamshika mashavu pale nini. Muda huo bana ndo njemba sinatoka kule juu inakuja chini. Bibi akaona isiwe mbaya, huyu ni mume wangu mbele ya mtoto, akafaza begi anampelekea. Mwamba chana nini, jana ameshaanza kulewa, akatoka anaenda baba kanamkumbatia ila mwamba atakajali. Yani sasa huyu ameanza kutoa maswali kwa mke, ameanza kuleta mpaka kwa mtoto. Mzee mke akawa anashangaa, huyu mwamba vipi, mbona hata kumjali mtoto, yani hana muda na mtoto. Yani hapo hasa akili ishaanza kuwaka moto, afu mjangu anaondoka. Ile kitu inamuuma dogo, anamkimbilia mama yake anamkumbatia pale kwa uchungu kweli kweli. Yani baba ana mambo ya ajabu kweli kweli. Yani mwamba basi tu kafika huku, mwamba anaona huyu ndo mtoto, ndo mke, ndo kila kitu, ndo dunia yake yote. Afika kule, yani anajibebisha kweli kweli, anaenjoy, anahisi dunia nzima yote ni ya kwake. Huku si wanampetipeti, mwamba anajihisi raha, mapigwa malita kama yote, madenda nini yote hayo. Ila nyumbani mke mwema anamsubiria mume wake. Ni mida ya usiku, mwamba hajarudi. Sasa amefika kama usiku wa 8 hivi, mwamba anarudi nyumbani. Mke wake, mume wangu ulikuwa wapi? Yani mwamba anaongea na simu hata elewi. Yani huyu anapita na ndake chumbani. Huyu kaamua kukomoa, yani akupatita haraka utakimbia mwenyewe. Akaondoka akaenda chumbani, yani hajali mke wake amemsubiria mpaka usiku wala nini. Yani ile michezo ikiendelea, siku zimepita. Huyu bibi anashangaa kuna mtu anaongea kule sebleni. Kabidi aanze kushuka, na nani anaongea huko? Kumbe mwamba amekuja na mama la masa mleta mpaka nyumbani. Akawa anaongea na mchepuko kwenye nyumba ya mke wake. Hapo anasema tukapamba hii nyumba upya, tukatengeneza kila kitu iwe kama unavyotaka wewe. Mke anashangaa, huyu mwamba vipi tena? Sasa kama ni dharau, huyu mwamba kazidisha. Unamleta mchepuko nyumba ya mke wako, alafu wanafanya vitu kama hivyo mbele yake. Hata kama ni kobe inakasirikaga, ujiko ndaga zile kobe zinakimbia speed, basi ndio imemtokea bibi hapo, anakuja speed. Unafanya nini hapa? Umemleta huyo nani? Ambaye tulia wewe, tulia. Huyu ni nani amleta hapa? Wote mchepuko hapa nyumbani. Mama watoto tulia, mbona uko na haraka sana nyumbani ya wote wawili, wake wawili, taweta wake wawili ndani ya nyumba. Ila cha ajabu, mwamba ni Mkristo, hawaruhusiwi tu wake wawili, ila mwamba anasema mwamba wake wawili. Basi huyu mchumba hapa kaanza kuzuga, naogopa asija kaning'ata, asija kanipiga. Mwamba kana anasema usiwaze, hichi kitu kidogo, ngoja nikiondoe hapa. Akamshika mke wake akamtupa kwenye kochi huko. Yani kama bulldozer lina clear njia. Mwamba akamweka mke wake huko, anafungua njia, mchepuko anambebea begi, anampeleka chumbani. Hapo anikaa chumbani kwa mke wake. Mama mwenye nyumba ikabidi akimbie kwenda kuona wanafanya nini chumbani. Ile anafika anakuta watu washajiwekea nafasi, wanataka kuanza kuchapana miti sasa. Bibi analalamika, anamwambia wewe ni chizi nini? Hicho ni kitanda chetu changu mimi na wewe. Ungepeleka hata chumba cha wageni kule. Ila mwamba aelewe, anaambia achana na wewe. Yani muda wanafanya yale, kama unaona mwamba amemshika mtu akike lipaji, afu unaona uncho kichuguko hapo nyuma kimejaa. Mwamba sasa anataka kuanza kupitisha mkono kwa huko. Yani wako pale wana enjoy wenyewe kwenye kama mahabuba. Yani hawaelewi. Mke yuko pale, mwanangu anaangalia show. Kwanza mpenzi mtazamaji, niambie unaangalia movie kutoka wapi? Huko Tanzania, huko Kongo, huko Kenya, huko Rwanda, huko Burundi, au kama huko Tanzania ni mkoa gani? Na kwenye mkoa wenu au nchi yenu huwa mnafanya nini watu kama hawa? Yani ingekuwa ni wewe binafsi unafanywa mambo kama haya, ungevumilia kama anavumilia mdada hapo, anaondoka bwana, anawacha pale chumbani.
Kumbuka kwenye ile nyumba bwana kuna mtoto. Sasa mtoto ametoka shule amefika pale anamsomea mama yake kitabu. Hiyo kitu wao wamezoea wanafanya baba mama, baba kushoto mama kulia. Mtoto anasoma kitabu. Ila leo baba hayupo. Mtoto hajui nini kinaendelea. Mama mtu yuko na majonzi. Alichoamua ukifanya ni kitu kimoja, akamchukua mtoto akampeleka kwa bibi yake. Akarudi kwa shoga yake akawa anamuelezea kwamba bwana yule mwamba kaleta wala yake ndani ya nyumba 1 2 3, mtoto inabidi nimtoe nimpeleke kwa bibi mtu. Basi yule rafiki yake kumbuka ndo alimshauri wakapigana. Wakaenda akapigana, bibi yake akadungwa akawa mwekundu mwili mzima. Sasa hapa bibi yake anamwambia na kushauri ondoka, muache mwamba. Ila komando kipenzi bwana akawa anakataa. Bibi anamwambia wewe unakuwa unachekwa, mambo anakuwa kutendea pale unakuwa kama vile mtu ambaye unabeba dharau zote, bora uondoke. Ila komando kipenzi bwana akawa anang'ang'ania. Solving simu ikawa inaita. Bibi kabidi apokee. Mama yake alikuwa anampigia bwana. Mama yake anamwambiaje, kwa nini umeleta mtoto peke yake? Sijakuona huku, wala sijamuona mume wako. Komando bwana akawa anaficha. Mama yake anamwambia kutakuwa kuna shida nyumbani kwenu huko. Ila bibi anasema hapana mama, hamna shida yoyote. Ile mama mtu kukazia, bibi bwana akafunguka, machozi akamtoka, akalia kweli kwa uchungu. Akaanza kumwambia mama, kweli bwana huyu mwamba huko ananisumbua, ameletea mchepuko ndani ya nyumba, yani maisha bali. Yani mama mtu akamwambia ni kila mtoto wangu watu wanapata matatizo, waga wanaongea na kila mtu kasoro mtu mmoja. Bibi akawa anauliza mtu gani? Mama mtu akamwambia ongea na Mwenyezi Mungu, nakuomba mtoto wangu, piga magoti uzali. Hawa wamekumbatiana, wajui kama kuna mtu kwa ameshapewa tools za kupambana nao, wamekumbatiana na kula bata. Bibi kwanza akapita akawa na wazumu na wachola, anasema kwamba nawaona mnakula bata ni nyumba yangu, mnaniletea dharau, ngoja nipige magoti niombe. So wakamchukulia komando poa, akawa anapanda anaingia zake sasa kule chumbani kule kwenye gorofa. Huyu amechanganyikiwa, achana naye baby, huyu anakuwa yani muda mwingine kama vile haiko sawa. Wakaendelea kula bata pale bwana, wanabebishana. Komando amepanda chumbani kwenda kuanza kufanya maombi. Unajua karibu na gorofa na mawinguni ni karibu, kwa maombi yakipigwa na kufika speed nafika speed. Anika akaanza kuchukua vipengele kimoja baada ya kingine, akawa anasoma kwa makini, akaanza kuingia kwenye maombi mazito. Shikara baba ochapateba, nafukuza devil, toka ondoka, nakemea kwenye nyumba, katakata vunja, akawa anatupa moto pale. Sasa kule anapiga maombi, watu huko wanakula mapiano mzee, yani tu ni aya ayu. Bibi anakatika. Sasa bibi akaanza kushangaa, watu wanafanya nini huko? Bora kama vile wanachanganya maombi yangu, mapiano imepigwa mwanangu imenyooka tu, ni wanakatika. Wale mwamba lingo upumbavu wa mbele. Yani hapa ni vurugu mechi, wao wanakula bata, mwamba ni amekamatilia. Yani wao wanahisi kama vile wako club. Wajua anapiga kenda ndani ya nyumba mzee. Bibi kaja anafika pale anaona ni ujinga, kabidi apunguze muziki, akatoa muziki kabisa, akatoa. Watu wanamwangalia, wewe vipi? Umekuja kufanya nini hapa? Mbona tuzimia muziki wetu? Anapiga kelele kula mina sana. Kama mnataka kucheza muziki mwendeni club. Mwamba akaona wewe uko sawa, kichwa chako inazunguka vizuri kweli, panazunguka. Wanatuzimia muziki. Nyumba yako gani? Mama mtu nimeangalia majina yetu ndo tumeandika kwenye hati. Nitakulipa uondoke ndani ya nyumba. Ondoka, mbona ngangania nini? Muda wanagombana, kisha akachukua remote nywi akawasha tena muziki. Huyu anaibu bwana, akarusha nywele, akainama, akaacha tena kukikata takosi ya nalo mzee. Akaacha kukikata mwamba, akashika akaendelea kula bata. Bibi akaona huyu ni ujinga, akachukua remote naye nywi akazima tena. Mwamba ni alimuwasha hilo kofi mzee. Yani huyu mwamba bwana anataka kumpasua komando taya, amemweka bonge ya kofi ambayo haijawahi tokea dunia. Alafu ile yani yake pale na ko pembeni naangalia. Jamani, unampiga mtu wako kiasi hiki kweli? Bibi kabidi akimbie chumbani, huku watu wakaendeleza mambo yao. Bibi anamsogelea pale, anataka mkamate, yani amvilinge, ni ampe mambo yani ni nchi ya nyumba. Sasa tunamuona kuna bibi pale anakuja mdogo mdogo, sijui katoka sokoni, anafika pale anaingia kwenye pochi yake nini aina mbaya, anachukua funguo anatia mlangoni, kuchi mlango ufunguki. Mwamba kashabadilisha komeo. Mrembo wa mimi kabidi aanze kuunga mlango. Wewe fungua mlango huko ndani, fungueni mlango, kwa sababu huko ndani mzee muziki unasikika. Yani wao wanakula muziki, yani wao ni muziki na kukumbatiana, kupeana mashine, yani wao yani ni mapenzi tu. Let's go, unatania unataka nitaacha nyumba yangu kwa huyo mtu? Sasa nikaja nyumba yangu kwa malaya mimi, sasa nikaja nyumba yangu hizi kachukuliwa. Bibi amewaka moto. Mwamba kakata simu. Unajikuta umekomama kongoro huko chini, ngoja nikuoneshe. Bibi akachukua simu akawa anatafuta namba hapo, kuna mtu wa msingi anampigia, akapiga simu. Njoo nyumbani, njoo badilishe kufuri mlangoni hapa, nimesahau funguo ndani, imejiloki yenyewe. Sasa bibi akawa anapigia mtu huko aje afungue ile kufuri, aweke loki nyingine. Sasa akawa anazunga, amesahau funguo ndani. Lekese brokode la kashambara. Bibi alikuwa anapiga maombi na alikuwa anaongea hivyo kama ambavyo nimeongea huko mbeleni. Ngoja nitakuachia ka sehemu usikie anapopiga maombi, ni hatari. Alikuwa anawasha moto na kufasha moto, ondoa katakata. Alikuwa anapiga maombi ambayo ni hatari sana pale. Ile mashambare balika rafata ile bibi bata, yani bibi anapiga maombi ni abatishi kama ni kuna mchawi sijui ni nini, yani vitaanguka vyote. Yani kwa haya maombi lazima kitu kiitiki. Yani kama kuna mtu hapo amekuja sijui na unga akapuliza akachukua mmea huyu mama
ameakanyaga kwa haya maombi ameakanyaga. Eti anaomba watu wanafanya mapenzi huku. Watu wanadharau. Hapa ndo mtoto anazaliwa na kisogo imetokea hiyo chui. Kwa sababu mtu anapiga maombi kwa sababu yenu, nyie mnafanya madavidavi. Kisogo kinatoka cha mtoto hicho, yani kama bendera fata upepo. Huyu mama na mama akaona haitoshi, anaona maombi lakini akasema papa aenda kutafuta msumari huko wapi. Anapuka nikashuka pale msumari huo chui, mambo yakaanza kidogo kidogo, taratibu moto unaanza kupelekwa mdogo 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 mdogo, kikangu kinakaangwa, chapati zinakaangwa taratibu, kitumbua kinasiginwa mdogo mdogo. Wewe alikuwa ni hatari. Sasa mdo anaendelea kuenjoy, mara ghafla maombi akaingia, akakurupuka. Hiyo ni nini tena jamani? Upako umeanza kuingia chumbani kule. Mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa unajua natania, umesikia hayo maombi. Hayo ndio maombi yanaongelewa, ni lugha za mbinguni hizo, sio lugha za kawaida. Naomba kuuliza, nani ni bosi wa hii nyumba? Ni wewe au ni yeye? Umebadilisha kufuri, anakuja anabadilisha tena. Naye ambaye ni bosi, leo anatupigia kelele, mwamba akawa anajitetea pale. Bibi akawa anamwambia kama uwezi kumcontrol huyo mtu wako, mimi hapa ndani nachomoka, naondoka. Mwamba aliposikia hivyo speed ikabidi amke kwenda kuzuia maombi. Umalizo gani wewe mwanamke? Wapiga kelele ndani ya nyumba hivyo. Shida ni nini? Wewe nitakugonga kofi jingine. Huyu mwana anakuja kudharau maombi, msikie. What is wrong with you? Nadhani umesikia jinsi mwamba anapomoka maombi kwamba nikikusikia tena hiyo streaming yako unafanya nitakugonga kitu kibaya. Afu mwamba akaingia. Huyo miguu mirefu bwana ameona amemaliza kazi, anataka kitandani kwa mama la mama na mbusu pale afu anataka tena kuanza mambo yao yale. Kukomando mama mchungaji akaona unakuja chumbani kwangu, unakuja kuletea kelele, ngoja kwanza nipunguze sauti alafu nifunge huu mlango. Yaani kwa nikipiga maombi, yani ukija ni aufungui huu mlango. Sasa hawa nao wamezidi mapenzi kama kuku kila muda. Mwamba mwamba anarudi tena kukamia mwanangu, yani ni hatari. Bibi akapanda akaanza kukizungusha tena chwa. Hii ina wanawake ambao mapenzi 24/7. Ukifika nyumbani anataka, ukiondoka ukirudi anataka, ukienda kununua nyanya ukirudi anataka, yani ukiamka ukienda kujoa ukirudi anataka. Kwa hiyo bibi akawa anapeleka moto pale mwanangu, yani ni hatari. Au anakula bata raha, anageuka huku na huku, anambusu huku na huku, ghafla mwanamke anakurupuka tena. Sio na shida gani? Maombi yanamkereketa. Kama kuna mtu anaelewa hiyo lugha atuambie wanamaanisha nini hapo. Sasa mwamba anakuja anagonga mlango. Anika fungua. Nasema fungua Anika huko. Huyu bibi huko anaendelea na maombi. Yaani anapiga hiyo lugha hiyo. Haieleweki hata. Anika fungua mlango. Niko na nguvu za kifaru. Unapita na huu mlango. Kagonga. Bega hilo. Nimebomoa bega. Hata nje ya maombi huo mlango ni ile mbao ngumu. Nenda kugonga na bega. Hivi kweli hata kama ni akili zinajiongeza huku bibi anapiga maombi. Yaani maombi yamesaidia kukomaza mlango. Kifaru mbomoa milango huyu hapa. Tayari shakatwa pembe. Mama la mama alimshangazi lenyewe linamhudumia afu linakaa pale pembeni. Sasa sijui atakuwa anampelekaje moto kati mkono mmoja umenyaje. Sasa anashikaje sasa ile niaje? Sababu ana mabunduki mwanangu, unaona huko nyuma amejazia. Kidume anashushia maumivu, bibi anashushia neno huko. Sasa mida ya usiku, bibi akawa anamwambiaje, mimi nakuelewa sana. Ila katika hiyo nyumba, huyu mwanamke ana maneno mengi. Ni bora tumbishe tuondoke. Kidume akawa anasema, mimi siondoki nyumba yangu nini. Bibi akawa amemshawishi waondoke wauze nyumba akamie sehemu nyingine. Sasa Indes nayo ikakubali. Bibi akawa anatabasamu asema, nilifahamu tu anikubalia kipenzi. Huyo mwanamke mwenye akili, the way ulivyomfanyia mke wako wa ndoa, alafu unataka umuache uuze nyumba ukimbie na huyu. Mwamba ni mjinga, atabaki na hizo pesa. Solving tuko kazini. Mwamba kama mpigia mwamba mmoja, anambia mtafutie bonge ya nyumba, vyumba 4, vyoo vya ndani na kila kitu. Mwamba ameanza fanya maandalizi ya kutaka kuhama. Baada ya pale mwamba kaona nimechoka, ngoja kwanza nile mpozo. Haya mambo ni mengi, mke wangu ananizumbua na muachaje. Sasa kipindi amelala pale mwanangu, mwamba akawa amepitiwa ghafla. Kuna mtu anakuja anatembea yuko na kisu. Ushawahi kuota unafuatwa na kisu? Hiyo ndio kitu inamfuata mwamba. Anaona kuna mtu anamfuata. Ghafla ni bibi kubwa babake yuko na bonge ya beto. 1 2 3. Bibi anaonekana kama vile mzuka. Huyu mwamba ameoa nini hiki? Huyu ndio demu ambaye anampambania. Haya bibi ananyanyua kisu anaenda kumtoboa. Mtu anakurupuka. Kapigwa kitu ya mbavu imepita mpaka kwenye mapafu. Yeye anaweza kupumua, anashangaa hiki nini tena? Ni kama vile ametoka kwenye usingizi mzito. Na huo kama zimamoto mzee bibi kashafika. Yaani hata hajaitwa lakini kashafika. Ndio unafanya nini hapa? Mke wangu yuko wapi? Ondoka. Nipishe.
Wewe vipi? Wewe nani? Umesogea fanya nini hapa? Mke wangu yuko wapi? Yaani mwamba kama vile tena haelewi. Yaani kama vile alikuwa amepigwa kibumbuazi fulani hivi. Basi huyu kijana akawa anamfokea tena huyu mama, anamwambia nataka mke wangu, naomba unipishe, toka ofisini kwangu, ondoka. Jamani baby, mbona unakuwa hivyo? Shida yako nini? Unamang'amng'amia usingizi, sivyo Unamang'amng'am, unaongea nini wewe? Unamang'amng'am. Hii mambo mzee haitokei tu. Hii ni kazi ya maombi. Bila maombi hapo kitu kisingefanyika. Yaani kule mama Lama alikuwa anafunga, anaomba, anasali, anapiga maombi, anaongea zile lugha ambazo hata mtu wa kawaida hawezi kuelewa. Muda huo huku bibi alikuwa anamalizia maombi. Mnaambiwaje? Huwa kuna vifungo, watu wanafungwa, bila maombi ufunguki. Ule mwamba alikuwa chapigwa juu mzee, alikuwa chachezewa, kaikuwa mkononi. Mlango unagongwa kwa kasi, kijana anaingia, anamuuliza mke wangu, vipi mama watoto? Mama watoto anashangaa, mbona mambo amekuja amelainika hivyo, nini kimetokea? Kumbe maombi mzee akianza kufanya kazi. Mambo akarudi katika mstari. Bibi ikabidi aanze kulia bana. Yaani unaona kile kisu asingekurupuka, asingeamka kwa sababu ya maombi ya bibi, ndio alikuwa ameisha hivyo. Yaani pale alikuwa anafungwa mazima. Kwa hiyo hapa akili zimeanza kurudi, ule mbwembwe zote zile sio kupigwa juu kumeanza kufutika, ndio hapo akili zinakuja. Nilikuwa nafanya nini mke wangu? Kikulacho kinguoni mwako. Hao wako sebleni wanapeana moyo, mara ghafla mlango unafunguliwa, kuna mtu anaanguka pale ndani. Huyu ni rafiki yake na bibi, alimshawishi akampiganie mume wake, na akatoka hapo akamwambia achana na mume wako, achazoea. Naomba unisamee rafiki yangu, naomba unisamee. Sasa rafiki yake anashangaa, ni kusamee nini? Ambaye naomba unisamee rafiki yangu, ambaye nimekutendea. Sasa akaanza kujielezea bwana, kumbe yeye alimtuma mama. Huyu alitoa malipo kwa hilo lishangingi, hilo limama ambao kazi yake ni kukamata wanaume wa watu. Yaani kama unajifanya una kichwa kigumu, akimtuma huyo toboya na utamu. Na kisa kizima ilikuwa ni kwamba huyu bibi alikuwa anamuonea rafiki yake wivu, kwamba na mume wake wanapendana sana, anajali familia, afu ndo yake imeanguka. Kwa hiyo alitaka ile rafiki yake yule rafiki kipenzi waendelee kufanana kimaisha. Hataki rafiki yake apige hatua kubwa kumshinda, kwa sababu isikapiga hatua nyuma akachana na mume wake, akataka na hivyo kwa rafiki yake. Hili mama linasema kwa utamu ndio nao, hamna mwanaume ambaye anaweza akachomoa, na akichomoa na vitu vyangu hivyo nikimwekea kwenye chakula, nikimwekea kila tu atoboi. Kwa hiyo mwamba mtoto alitoa mara ya kwanza na bibi aliula ule ikanyaga hapo. Haya alikuwa ni majuto na story ambayo alikuwa anampatia rafiki yake. Rafiki yake akawa amini kabisa, yani wewe anifanyia hivyo, baba niombe unisamee shoga yangu. Wewe anifanyia hivyo jamani. Sasa muda wote chovya mlambasali akawa anageuka anatembea, anasema kumbe kwa nishapigwa juju, nilikuwa sielewi. Bibi yake anasema jamani, mtoto wangu yuko hospitalini, mtoto wangu anaumwa, naombeni tafadhali msamee. Kumbe bwana lile juju ambalo bibi alikuwa ameweka ni kwamba likishindwa tu kuna madhara yanatokea, na madhara ndo kama hayo. Huyu bibi mtoto wake yuko hospitalini huko, na ile mama linaumwa kweli, yani mgonjwa umempiga, yani ndo masharti. Sasa bibi yangu kuja kuomba msamaha, at least mtoto wake aweze kupona, yuko ICU mzee. Jamani, mlasali, naomba mke wako anisamee. Naomba msamaha, simu ikaita, toka kwa ICU chumba cha daktari. Mtoto wangu anaendeleaje jamani? Muda huo anasubiria jibu linalotoka ni kwamba bwana mtoto wako ameukata. Huyo bibi alipiga ukunga na alikuwa analia, hamini macho yake, yani sauti yake hapa nikifungulia ukasikia huko, kama spika yako lazima iko vizuri. Basi sinema yetu liko mwisho. Bibi anasikia uchungu wa ajabu, inabidi akimbie, kaisha ya koroga. Wivu ni jambo baya sana, na kupenda kulingana na kila mtu ndo mauti yenyewe. Jambo ambalo limemkuta bibi ni baya, na katika maisha bwana usipende kuchovya kama kijana hapo amechovya sehemu mbovu. Mama huruma nyingi, akawa amechanganyikiwa, amini mambo baba amemkuta rafiki yake kabisa. Mume wake aanze kumtuliza, ni uchungu kwa sababu rafiki yake alikuwa anampenda kwa dhati. Basi ndio mwisho wa sinema letu. Kama uamini, subiri uone maneno. Kama umefika mpaka hapa bwana, hebu angalia movie nyingine ya channel yangu, usahau kusubscribe na kutoa comment kali.